Fa tabasamu. Jaribu. Ndio jaribu. Unasikia chochote? Kipenda. Yamani, tabasamu anasema, sitaki vifaa vya kusikia. Naweza kutumia lugha ya alama. Kwa hiyo labda lugha yangu itumike. Simame pamoja, tusimame pamoja, tusimame pamoja. Tusimame Kuwa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani. Jiunge na Ubongo Kids YouTube leo.